Welcome back to my channel. It's me, Maryamkapama. If you're new here, please subscribe to my channel, and if you're a returning supporter, a day one subscriber, thank you very much for tuning in. In today's video, we are going to look at Rosewater. Actually, Rosewater inatengenezwa kwa kutumia maua ya rose, lakini pia inatumika katika beauty routine, especially kwenye masuala ya nywele na ngozi. Na hii imegundulika na watu wa Asia, bara la Asia. Kwa hivyo ni secret ambayo inafanya unakuwa younger kwenye ngozi yako, utaonekana young, forever young, lakini pia kwenye nywele itafanya nywele zako zinourish, ziwe shiny, zisiwe frizz na very manageable. So, kwa kwanza kabisa jinsi ya kuyaandaa haya maji. Utayandaa kwa kuloweka petals za hii roses. Unachambua hizo petals mbalimbali, unaweza ukachagua rangi tofauti. For me nimechagua rangi mbalimbali, kama unavyoweza kuona unaweza ukachagua rangi moja. It doesn't matter as long as it's a rose flower. Components zinazohitajika ndio hizo ziko kwenye hizo. Kwa hivyo utazichukua, utaliweka kwenye maji angalau masaa 5, yasipungua masaa 5 guys. Then utachuja, utahifadhi. Kwa hivyo utakuwa unatumia kidogo kidogo. Haya maji yanaweza kukaa mpaka siku 7 as long as umehifadhi katika ubaridi, kama kwenye friji ama sehemu yote yenye baridi. Hivyo basi tuanze katika faida za rose kwenye nywele. Inasaidia sana kuondoa oily scalp. Kama scalp yako iko greasy all the time, kwa kutumia rose water itaenda kuondoa ile grease na kubalance production ya sebum katika scalp yako. Lakini pia ni nzuri sana katika kurepair nywele. Kama nywele yako iko damage na vitu kama blow dryer, straightener au ile curly, inafanya nywele zako in short, kama tu imeharibika kwa masuala yale ya heat, basi itaweza kurepewa vizuri, na matumizi mara kwa mara kwa rose water itaenda kufanya nywele yako irudi tena katika hali yake ya healthy wa natural hair. Kwa sababu ukiwa na heat damage, nywele inakuwa weak na ina lose texture yake, inakuwa kama vile ina dawa. Lakini matumizi jinsi ambavyo unaweza kupaka, unaweka rose water yako katika spray bottle na una spray, unatia tu unyevu, then mwisho wake una seal na mafuta. Lakini ukiwa una spray haya maji ya rose water katika ngozi ama katika kichwa, una spray huku una massage kila mahali kukava perimeter za ngozi yote ya kichwa. Hapo utakuwa unasaidia ngozi yako kustimulate zile hair follicles ili ziweze kusababisha blood circulation katika scalp, ili ziweze kustimulate hair growth. Kwa hivyo automatically utakuwa una boost hair growth kwa kumassage hiyo rose water. Lakini pia hii rose water ina properties mbalimbali kama B3, vitamin A, vitamin E katika haya maji, ambayo zenyewe ni very good katika kufanya nywele ikue. Kwa hivyo kwa kutumia haya maji na especially kama ukiweka ratiba unatumia angalau mara 2 kwa siku, labda morning na jioni, na spray haya maji yako ya rose kwenye nywele, utazikuza na utazifanya nywele zako utagundua nywele zako zinakuwa nyeusi sana, zinakuwa zina shine vizuri, hazikakamai, kwa sababu rose water ni nzuri sana katika kuondoa hair dryness. Inaondoa nywele zile za kukakama, nywele kuwa frizzy. Kwa hivyo utaenjoy. Mafuta ninayotumia katika kufanya katika kusili huu unyevu wa rose water, natumia almond oil, na nitalink pia mafuta katika description box. Kwa hivyo be sure to check the description box. Lakini pia be sure kunipa like, bonyeza alama ya dole gumba na pia alama ya kusubscribe, kwa sababu this video is packed with information. Dakika zifuatazo naweza kukuambia namna ambavyo utaweza kutumia rose water katika ngozi yako. Hivyo basi, kwa kuspray kama kawaida, una spray haya maji katika uso msafi. Osha ngozi yako kwa cleanser ama kwa face soap ambayo unatumia, then spray utatumia kama toner, then cover na your facial oil. After that you are really good to go. Lakini pia tukimalizia katika masuala ya nywele na hii rose water,
ni nzuri sana kwa kuondoa mba. Dandruff ni anti-dandruff nzuri sana. Kama unasumbuliwa na mba, pulizia haya maji mara kwa mara katika nywele yako na utakuwa umesahau kabisa, mba itakuwa ni history. Na until now, I'll just say guys, I love you. Nitaona katika video zangu zinazofuata. Be sure kuangalia hii video yangu hapa ambayo inaonyesha jinsi ya kuapply hii Rosewater katika nywele na juice nyingine kufanya nywele yako iwe na maximum hydration. Lakini pia hii video nyingine pia ambayo until next time guys, see you. Be sure to follow me on all my social media accounts. Until next time guys, bye bye.